Habari ya wagonjwa, mko salama, huyu ni daktari wa ukweli. Acha tuambiane ukweli. Sasa leo itambogi yako yote. Watu uncircumcised na ma girlfriends zao na coworkers wao. Na kujeni hapa. Sasa uncircumcised men, you are trouble to yourself and to the society. Ikikuja ni kitu inaitwa urinary tract infection. Nini? Syphilis, gonorrhea, HIV, unapeleka na hivi, yani ni kama unacheza poka. Unajua kwa nini? Acha nikwambie. Sasa unaona, for the uncircumcised man, hiki kitu inaitwa the foreskin, yenye ukienda kususcumcised unakatwa na si uchungu, akili mtu wangu. Sasa hiyo, the foreskin, when you are having sex, let's say you are having sex, or you're not having, let's say you're having sex with the other partner, ni kumaanisha huyo partner mwingine ako na fluids na juu uko na kifuaskin. Hicho kifuaskin kiako huwa kina haba some fluids. Sasa imagine kama huyo mwenzako alikuwa na infection kama syphilis ama gonorrhea, umekapata, alafu ujue si uncircumcised, wewe ni uncircumcised, inakuja inaingia wapi hapo, alafu hiyo kifuaskin kinajifunga. Si ukienda kukojoa una sometimes unakivutanga hicho hivi ndio ukojoe, so kikifungana you are harboring infection. Wacha sasa niambie wasichana. Nyinyi nilikuwa nimeenda pale mimi na kwa toboa ya extend mkisema mnapenda uncircumcised men. You are having yourself trouble. For example, tuseme mtu wako anapenda ashau. Askianga wakiwaita ashau watu wa usiku sako. Unaita ashau. Kama anapenda ashau tuseme amelala na atieno wako na syphilis, mudhoni yako na gonorrhea, Mariam wako na nini? Ako na HIV. Zote amezi hamba hapo. Ni mwanaume wako, alafu akuja kwako, akwambie baby boo amekununulia maua, atimaye baby boo get the boo because ya boo get the boo. Sasa hizo magonjwa za watu watatu amekuletea wewe. Wewe na wewe ulikuwa very clean, ushapata. Go get circumcised. Tuwacheni ujinga tafadhali. Na ndio in my previous video nilisema. Sasa unaona hizo manini zote. You pull back, you wipe, alafu unasusu. Uncircumcised men bana. Mnatuangusha, you are spreading HIV. So. Msichana kama mtu ni uncircumcised, potea. Potea kabisa, potea kili.